kombe la shirikisho barani Afrika. Umetazama mpira hii leo. Young Africans tayari wameshatoka katika hatua ya nusu fainali. Kuanzia hapo. Pongezi kubwa kwa Young Africans. Nafikiri ile story tamu ya Young Africa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho bado inaendelea. Yes, na leo kwa namna ambavyo nimeangalia mchezo, Mwalimu Nabi plani yake ilikuwa zaidi kulinda ile mbili bila ambayo imepatikana nchini Nigeria, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya nyumbani na ugenini. Kwa sio mechi ya dakika 90 peke yake, ni mechi ya dakika 180, na dakika 90 za kwanza tayari Nabi anaongoza kwa bao mbili kwa sifuri. So leo hapa pengine mashabiki walitegemea kwamba Nabi angekuja kufunguka sana. Yaani kuna vikosi ambavyo mashabiki huwa wanavipanga. Kwa hiyo wakategemea pengine Nabi leo angekuja kwa ajili ya kufunga sana, kwa sababu mechi ile ya ugenini ukiangalia kipindi cha kwanza Nabi kidogo aliingia kwa tahadhari kuheshimu Rivers United. Lakini alivyowaona hawa wanastahili kuvunjiwa heshima, kipindi cha pili alifunguka na Young Africans wakashinda. So na leo mashabiki walitegemea kwamba kwa sababu yeye alianza vile kuwaheshimu sana Rivers kwenye kipindi cha kwanza, wakajua na hapa kidogo ataanza akiwa amefunguka. Lakini Nabi bado ameanza hii mechi kichwani kwake akiwa anajua kwamba Young Africans wanaongoza bao mbili kwa sifuri. So alianza kwa tahadhari, alianza kuwaheshimu sana Rivers United, na ndio maana umeona hata ile plani ya kikosi ambacho kimeanza. Ameanza kulia na kushoto na Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job. Mbele yao unaona Mzize, unaona Stefan Aziki. Ni plani ambayo mashabiki hawakuiona, lakini huyo ni Nabi. Yani anapanga kikosi kwa sababu ya mahitaji ya mechi ambayo iko mbele. Umeelewa? Lakini pia kwa sababu ya msimu mzima kwa Young Africans, kwa sababu ukiachilia mbali mechi ya leo, Young Africans bado atahitajika kutetea taji la Azam Sports Federation Cup, atahitajika kutetea ubingwa wa ligi kuu. Umeelewa? So mechi ya hii leo haikuwa tu kwa sababu ya leo, ilikuwa pia ni kwa sababu ya mashindano ambayo bado Young Africans yuko anashiriki. Umeelewa? So fantastic Nabi kama kawaida kwenye ubora wake. Mimi nishazungumza mara nyingi sana, moja kati ya vitu bora ambavyo Young Africans wamefanya ni kumpata Nabi. Timu yoyote duniani ikipata kocha bora imesovu 80% ya shida ambazo hiyo timu iko nazo. Umeelewa? So Yanga umempata Nabi, na haya mafanikio ambayo wanayapata sio kitu cha kushangaza, na ni mafanikio ambayo hayaepukiki. So pongezi sana kwa Young Africans. Lakini again, huwa nazungumza, ili upate haya mafanikio kuna idara tatu zinapaswa kufanya kazi kwa 120%. Umeelewa? Eneo la management lazima wafanye kazi kwa 120%.